No, yani hata kidogo lines zipotee. Walai. I think hata ungesikia sauti yangu ikitetemeka because of I'm like guy. Vile watu wanakubali. Sijaona hii crowd, sijai kuwa hata kwa TV, sijai kuwa hata mbele ya watu. I am very shy. Let me say that. I am so shy. Imagine even me. I am so shy. But wase wakubali. Mimi ni mshy. I'm very shy. Some things we do when you are just the two of us. Ama na watu nimezoea. Okay. So imagine for the very first time in my life performing in front of people, not two, not three. 3,000 people. Nilikuwa hivi na sauti ilikuwa. Hata sisi tuko shy ni vile tulipatiwa sura mbaya mbaya. Wewe bugwa wewe.